Asante sana. Mimi najulikana kama Dennis Wanjala. Nataka kusema namna hii. Kesho ni siku ya maandamano. Sauti unakuwa na sauti. Nasema kesho lazima sisi wote tutoke. Ule mwenye anasema kesho hakuna maandamano anaota mchana. Sisi wote tutaingia hiyo town. Ukatae ukubali. Hiyo town si ya mama ya mtu. Sio ya mama Kashagwa, sio ya mama ya Ruto, sio mama ya huyo mwingine anaitwa Koome. Sio yao. Hiyo town ni yetu. Angalia kamera. Kwa hivyo wajue ya kwamba hiyo town tutaingia na sisi maandamano yetu ni amani. Yakileta tiagas shauri yake. Na pia maandamano bila tiagas sio maandamano. Nataka kuambia Kalonzo, kama utaenda huko Ukambani atunatembea kwa barabara. Unatembea aje bila tiagas kwa. Hiyo ni maandamano gani? Kalonzo alikuwa anatuenjoy ile siku. Bwana ako tuna pikipiki mbele ti anafanya maandamano kwa. Hiyo ni maandamano nyi mkiona. Kama wakizi walivunja rekodi, wakeka maandamano ikakuwa tabu. Eh? Huko Western ilikuwa hivyo hivyo. Ati Mkamba anatembea ti anaogopa tiagas. Bwana Kamba wasituenjoy. Na kama wanataka hiyo njia tu wakuli tiagas, Raila siachie Kalonzo. Si wameanza kusema eti Raila kae nyuma, eti Kalonzo aendeshe hii kitu. Yule Kalonzo hata kiona mozi ya tiagas peke yake anakimbia. Alafu hapa anasema eti Raila amwachie nani? Bwana kama ni Kalonzo Raila anataka kuachia. Ujua te maandamano hatutaenda. Tufadhali twende kazi. Sababu Kalonzo ni muoga. Kwanza manzi ndio alisema eti ati Raila baki nyuma. Bwana babo siwache hii kitu. 2027 baba kwa ballot. Kalonzo kitaka ufuate Raila ama uache. Hatutakupembeleza. Kama wewe ni mwanaume kesho Ukambani mkule tiagas tuone. Asante.